Kadri tunavyojifunza, ndipo tunapata elimu zaidi hapa Chimbuko TV. Shukran kwa wote wanaojumuika nasi kwa kushikana mikono katika safari hii. Sasa tunakuletea makala mengine kemkem ya kusisimua, kuelimisha na hata kukutia moyo. Karibu kwenye Dibaji ya Wiki na Joseph Chengo kila Jumatatu saa 4 kamili. Fumbo mfumbie mjinga, mwerevu kulingamua. Chimbuko TV sasa inakuletea makala mengine murua zaidi ya kuelimisha, kukufunza na hata kuleta karibu. Karibu kwenye Dibaji ya Wiki. Tunakuletea makala ya Dibaji ya Wiki nami Joseph Chengo. Ungana nami kila Jumatatu saa 4 kamili. Hapa Chimbuko TV, tujenge kizazi cha sasa. Hii ni Dibaji ya Wiki na Joseph Chengo.